hayapatikani, yatafika kwetu. Aliahidi atarudi, aliahidi atarudi kutuchukua, atakayeurithi kutuchukua, atakayeurithi uzima milele, uzima milele. Kaza mwendo ndugu, aniweka nina imani, tegemeo langu katika vita, kwa ushindi unapatikana, na tena sitapotani, nitafika kwetu, na tena sitapoteza tumaini langu. Ukiwa nami nitashinda, tegemeo langu katika vita, kwa ushindi unapatikana, na tena sitapoteza Basi yote ibisha moyo wangu, upende nikuandame. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani, mbali kwake akatoa damu yake, nipone hatarini. wape muda. Namshukuru aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule alinitafuta njiani, mbali kwake nipone hatarini. alienda kuteka maji. Yesu kamwambia ya kwamba nipe maji nipate kunywa. Mwanamke Msamaria alienda kuteka maji. Yesu kamwambia ya kwamba nipe maji nipate kunywa. Ungalijua zawadi ya Mungu, nani anaomba maji? Ungalikwisha kumuomba maji, yale maji ya uzima. Ungalijua zawadi ya Mungu, nani anaomba maji? Ungalikwisha kumuomba maji, yale maji ya uzima. Maria, itakuwaje wapata sema kwamba nifanyaje nikupe maji? Wapatane, ungalijua wapatane, ungalijua zawadi ya Mungu kumuomba maji, yale maji. Zawadi ya Mungu kumuomba maji, yale maji ya uzima. Kumuomba maji, yale kumuomba maji, yale maji ya uzima.
ungalijua zawadi ya Mungu. Nani anaomba maji? Zawadi ya Mungu. Nani anaomba maji? Ungalijua uzima. Ungalijua zawadi ya Mungu. Ungalijua zawadi ya Mungu. Asante sana wana mapema kwa wimbo huo nzuri, mwanamke Msamaria. Mwisho katika siku hii ya leo, na hebu niombe ndipo nimkaribishe. God is good and all that. Watu wamekuwa na wasiwasi katika maisha yao, wengine wamefadhaika mioni mwao, na hata wengine wamekata tamaa. Lakini leo hii Kristo anakupa matumaini jioni hii. Katika kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wa kwanza, Yesu anasema hivi, Mungu anasema hivi: msifadhaike mioni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sifo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, muumba mbingu, nchi na vyote vijazavyo, asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi katika makambi haya. Asante kwa kutuleta karibu nawe. Tunapofanya ibada hii ya jioni, tunakualika Roho Mtakatifu awe kiongozi na mwelekezi. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina la mwanako Yesu Kristo tumeomba kwa kuamini. Amen. Biblia inasema kwamba msifadhaike mioni mwenu. Najua kuna watu wengi wamefadhaika sana. Wengine wamekuwa na wasiwasi mwingi sana juu ya hatima ya maisha yao ya baadaye. Wengine unajua hata wengine wanafikiria, je, kesho itakuwaje? So baada ya makambi haya mambo yatakuwaje? Baada ya mwaka kesho mambo yatakuwaje? Hivyo basi wengi wamekuwa na wasiwasi. Wengine wanasema kwamba mimi, je, haya maisha kwangu kunaonekana nuru kweli? Wengine wameona kwamba mbele ni giza, upande ni giza. Wamekuwa na wasiwasi wakifikia kwamba, je, hatima yangu ya kesho itakuwaje? Hatima yangu ya masomo ya kesho itakuwaje? Wengine wanasema kwamba maisha yangu ya kiuchumi kesho itakuwaje? Sasa Kristo, mioni mwenu muaminini Mungu, maana kuna matumaini kwake Mungu. Kimwamini Mungu, hata ukiwa na wasiwasi baadaye Mungu atayatatua. Sasa nasema msifadhaike mioni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Na amesema bayana kwamba nyumbani mwa Mungu mna makao mengi, mna makao ya kutosha. Maana kama si hivyo ningaliwaambia, lakini sasa naenda, lakini nitarudi. Kwa hivyo Mungu ametayarisha makao yetu. Mungu anatualika sisi wote kuwa watoto wake. Sasa anasema kwamba msifadhaike, maana kwa Baba kuna makao ya kutosha. Isaya, kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza inasema, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa
habari za kufunguliwa kwao. Haya yote ni matumaini kwamba habari njema ni kwamba mtumishi wa Mungu wa Isaya anasema Roho wa Mungu hii juu yangu, na habari nilio nao ni kwamba kuwatangazia huru waliotekwa mateka, na waliofungwa kuwafunguliwa kwao. Hivyo basi Mungu yuko tayari. Ikiwa ulifungwa na dhambi, Mungu anasema kwamba ametuma mtumishi wake na Roho wa Mungu yu juu yake, ambaye ni Isaya. Mstari wa 2 inasema kwamba kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Wale wote wanaolia kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, Mungu amesema kwamba atawafungua. Wote wanaofikiria juu ya maisha yao ya kesho, wote wanaofikiria kwamba hatima yao itakuwaje, Mungu ametangaza. Amesema kwamba wao wote, jinsi alivyosema ni kwamba atawafariji hata wote wanaolia, kuwatangazia awali yao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili itukuzwe. Haya yote ni matumaini ambaye Mungu anatupa kwamba sisi tumepewa nafasi na Mungu. Mstari wa 4 inasema nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa. Najua dhambi ilipoharibu roho zetu, Mungu anaahidi kwamba hatasijenga tena upya. Hizo roho sitajengwa tena upya zilizoharibiwa na dhambi. Alafu wanapoendelea Biblia inasema watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Mahali ambapo hapakuwa na kitu, Mungu ataliinua. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kisasi baada ya kisasi. Mahali palipoachwa, Mungu amesema kwamba ataitengeneza upya. Kwa hivyo kusudi letu katika makambi haya ni kutengeneza maisha yetu upya. Hiyo ndio Mungu anasema kwamba ni pambano kuu ya kutengeneza upya maisha yetu. Maisha yetu iliyoharibiwa, maisha yetu sisi tuliofunjika mioyo, Mungu anaahidi kwamba sote sitakuwa nini? Sawa. Mambo yote yatakuwa sawa tunapo mtegemea Mungu. Na mstari wake wa 5 wa Isaya inasema na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu, na watunzaji wa misabibu yenu. Kwamba kila kitu Mungu atashughulikia. Hata atawaleta watu wa mbali kuwasaidia, ataleta watu wa mbali kuwapa matumaini. Kwa hivyo tuna matumaini mengi katika ndani ya Kristo Yesu, ikiwa tutamwabudu, ikiwa tutamwamini. Ikiwa tutamwamini Yesu Kristo, kuna matumaini machoni pa Mungu. Ningependa tusome mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu. Katika Mungu wangu, maana amenifika mafasi ya wokovu. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni kufika mafasi ya wokovu, ili tuweze kufaa mafasi ya wokovu. Amenifunika fasi la haki kama bwana harusi. Fasi tutakalolifaa ikiwa tutamwamini Mungu ni fasi la haki, kama fasi la harusi, ajipambavyo kwa kilema cha maua.
Yaani hiyo taji tutawekewa kama bibi harusi jinsi anavyojipamba wakati wa harusi, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Kwa hivyo katika maisha yetu ya Ukristo, ikiwa tutamwamini Mungu, kuna matumaini mengi, kuna furaha kubwa. Mungu anasema kwamba hivi sasa njooni kwangu ili si Biblia inasema katika Mathayo katika kitabu cha Mathayo 11:28 inasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. So Mungu anakuita mwenzangu, anasema njoo kwangu, na anasema jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini tena nyororo. Ikiwa basi tutatoa nafsi yetu kwa Mungu, Mungu yuko tayari kutupokea jinsi tulivyo. Hivyo basi ni wangapi wanao nia na wanasema kwamba nami pia nitatoa nafsi yangu kwa Mungu ili Mungu apate kunipumzisha kwa wasiwasi wote nilio nao na shida zote nilizo nazo, ili nami niwe huru jinsi mtumishi wa Mungu wa Isaya alivyosema kwamba nitawatangazia huru ninyi mlio katika mateka. Kwa hivyo shida zimetuweka mateka, matatizo ya dunia tunatuweka mateka, na pia tumekuwa na wasiwasi mwingi kwa sababu ya maisha magumu tunayoyapitia. Je, ni wangapi wako tayari kumpokea huyu Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, ili Yesu Kristo awashughulikie nia zao? Ni wangapi? Ikiwa uko hapo, tafadhali simama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, barikiwa sana. Asante sana. Basi tutafunga, tutaomba. Tukishaomba, nashukuru kwa wale ambao mmeleta sadaka mbichi. Baada ya maombi, njooni hapa tufanye soko ya kuuza sadaka mbichi. Hebu na tuombe. Tutakushukuru Mungu wetu, maana umekuwa mwema kwetu. Tangu tulipoanza asubuhi hadi wakati wa mchana, tumeona mkono wako wa ajabu ukituongoza katika kila hatua ya maisha haya. Hivi sasa tunapofunga wakati wa jioni, Mungu wetu, tunaomba basi uwe pamoja nasi hata tutakaporudi, turudi salama salimini, na hata kesho tuwe hapa tena. Kwa pamoja nasi hadi mwisho, ndilo ombi letu kupitia kwa jina kuu la mwanako Yesu Kristo tumeomba. Amen. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha, kwenye mawimbi makali kwangu